harakaraka haina baraka karibu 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 nani ni mugambo ugucagiriria aingi makitukira matuka matiganite na uria utheremete ta mwaki wa nyeki muno makiria matuka ini mawedia wairatu na nguo guku bururini akwambia njondani nakwambia na tutekuria mari gutuka hungura nginyagia farafara ya Tomboya na gukora Collins Msungu wa ukuru wa miaka 29 wirini wake wa kurekodi mugambo wake uria acokaga akendia kuria ne biashara cia wedia wa nguo na iratu. 1 2 3 karibu karibu oh baby come na todo thafari daya ya bagia na ikinyari mweri hihi ya Msungu aka Bam Kubwa ya biriria ha na rito Bam Kubwa ria umire ha Bam Kubwa ni jina ambalo kwa kweli nilichagua na ni jina ambalo nimezaliwa nayo, manake nilikuwa bonge bonge kitambo, nilikuwa mtu mkubwa sana. Sasa unakutea jina inanifanya nakuwa na ile ujasiri wa kufanya kitu yani. Atana biriria wiroyo Bam Kubwa adha bageria tumia ido thokoini ya mudhurua atekumenya ena dhafu ya mwanya dhini wake. Nilikuwa napika chapati, nilikuwa street boy na maisha magumu sana. Lakini nilipokuja katika hii duka Emirates Shoe Collection hapa Tomboya, jamaa wakakubali sauti yangu, basi mimi nikawa jamaa sasa hivi mimi ni bonge bonge. Hihi mugambo waku wa mbere wendirie besha shigana na umuthi wendagia besha shigana? Maizo malls mimi hufanya na 280,000 na hufanya 280,000 na bado kila duka mshomwezi mimi collect kama 2,000 kwa kila duka. Lakini ukija wewe nikufanya registration na hiyo sauti unanipatia 100,000 cash. Lakini bado kuna zile commission nachukua kila mshomwezi. Na tukenda kumenya edagia migambo igana o muthenya na maundu maria ahotete gukinyaniria muturireini wake kuitukira wendia wa mugambo wake. Mungu amenibariki na gari, maisha mazuri, maisha matamu, yani nimejenga familia pia, angalau pia wako fit yani. Siwezi sema sauti janisaidia. Na todo mwedzika wa shigatugu ni kuejera. Tukejera maingi kuri producer wa bere wa mugambo wa Bam Kubwa na uria aiyukirie kiheo giki. Ukisikia ile sauti yake na ukimlinganisha mwenyewe na ile bidii ambayo yako nayo, hakika nitakwambia kwamba ni kijana mwenye busara, kijana mwenye bidii, kijana ambaye hakika anajaribu sana. Na gwikira maya mothe mukode tugatungana na muthuguri wa mbere wa mugambo wa Bam Kubwa na uria wamuteithiririe gukuria tarada yake na agatutaririe mugaruruku maria onete kumariria ambiririe kuthira mugambo wa Bam Kubwa. Customer ni majirie ru kuingira muno makoga ona toigwa mugitangatha mwina kiratu giki kiha ona toigwa mukiuga mwina ya beyino eha na udosho wa thithikire ni ndo wa Bam Kubwa na thauti yo yake na todo gutire irio kuritari mahiga. Bam Kubwa ni aratariria mamwe mama thina maria anatongana na mo thugurini yake. Maosha vyombo mdhurwa, nilikuwa najitahidi na chomama vyombo, nalala kwa street kwa sababu nataka nifike mbele sana. Hihi arata yake mamutaburaga ta mudu utari atia oni akoretwe kionereria kega uri andu anini mangirita wira matigane na maundu moru maruta wira me serious na matokeo make ni marono ni kila mundu nona kuhano uguo Bam Kubwa ni araruithia za budget aria marauga gutire na mawira jembe lima fanya kazi pata hela alafu upige hatua bana. Maana yake kuna vijana hapa saizi wanapigwa risasi wanakufa juniwezi, maana yake siku za mwezi ni 40. Uraihu wa mwako ufataraga muthigi murumu rikia muthigi waku na niguo uraihie mwako waku. Oh, unapata kungarangara, unapata kumetameta, unapata unapata unapata.